Tetemeko la ardhi la kipimo cha 6.3 lilipiga magharibi mwa Afghanistan siku ya Jumatano na kupiga eneo ambalo zaidi ya watu 2,000 waliuawa baada ya mfululizo wa mitetemeko kama hiyo wikendi. Tetemeko hilo lilitokea kwenye kina kifupi mwendo wa saa 11 asubuhi na kitovu chake kikiwa takriban kilomita 29 kaskazini mwa mji wa Herat, utafiti wa jiolojia ya Marekani ulisema. Wafanyikazi wa kujitolea na waokoaji wamekuwa wakifanya kazi tangu Jumamosi katika kile ambacho sasa ni majaribio ya mwisho ya kutafuta manusura kutoka kwa mfululizo wa awali wa mitetemeko ya ardhi ambayo ilisawazisha vijiji vizima na kuathiri zaidi ya watu 12,000 kulingana na makadirio ya Umoja wa Mataifa. Maafisa wa serikali za mitaa na kitaifa wametoa hesabu zinazokinzana za idadi ya waliofariki na kujeruhiwa kutoka kwa tetemeko la ardhi lililopita. Lakini wizara ya maafa imesema watu zaidi ya 2,000 walifariki. Hakukuwa na ripoti za mara moja za majeruhi wapya baada ya tetemeko la ardhi la Jumatano. Tetemeko lilipiga karibu na mji wa Herat, nyumbani kwa zaidi ya watu 500,000. Matetemeko ya ardhi ya awali yaliharibu kabisa takriban vijiji 11 katika wilaya ya Zandajan, mkoani Herat, kulingana na Umoja wa Mataifa. Vyombo vya habari vya eneo hilo viliripoti kwamba wakazi wengi wa Herat walikuwa wakikaa usiku kucha kwenye mahema kwenye uwanja wa wazi kwa sababu ya hofu ya mitetemeko iliyofuata baada ya mtetemeko wa wikendi. Kutoa makazi kwa kiwango kikubwa itakuwa changamoto kwa mamlaka ya Taliban ya Afghanistan ambao walichukua mamlaka mnamo wa Agosti mwaka wa 2021 na kuwa na mahusiano yenye matatizo ya mashirika ya misaada ya kitaifa. Afghanistan mara nyingi hukumbwa na mitetemeko mabaya ya ardhi, lakini maafa ya wikendi yalikuwa mabaya zaidi kuikumba nchi hiyo iliyoharibiwa na vita katika zaidi ya miaka 25. Nyumba nyingi katika vijijini vya Afghanistan vimejengwa kwa udongo na zimejengwa karibu na nguzo za mbao bila njia ya chuma au uimarishaji wa zege. Familia na vizazi vingi kwa ujumla huishi chini ya paa moja, kumaanisha matetemeko makubwa ya ardhi yanaweza kuharibu jamii. Afghanistan tayari inakubaliwa na mzozo mbaya wa kibinadamu na uondoaji mkubwa wa msaada ya kigeni kufuatia kurejea kwa Taliban madarakani. Ana miangi nafar. Ben, şimdi. Amin.